Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na leo katika video hii nitakwenda kukazia kuhusu exponent katika zile operators zetu za mathematical expressions mbalimbali ambazo tunatumia kuweza kufanyia. So tumeona pale operators tofauti, lakini hii ambayo ni ya exponent inaweza ikawa ni ngeni kwako. So nimeona sio mbaya kama nikija kukazia kuhusu hii operators. Kwa hiyo operators ya exponent kikubwa ambacho kinakwenda kufanya ni kwenda kuipa power ile namba yako. Sometimes unapofanya hesabu zako hata katika mazingira yetu ya kawaida nje ya programming, tunapofanya hesabu zetu katika maisha halisia, basi tunakuwa na nambari ambazo zinakuwa zina power ambayo ndio hiyo exponent tunayoita. So sometimes una pengine nambari 4 ambayo ina power 2. Okay? Lakini sasa jinsi gani ambavyo utaweza kuandika katika Python programming language? Kikawaida tumezoea tu kuandika pengine ile namba ambayo ni base inakuwa kubwa na ile power inakuwa ndogo imekaa juu ya ile base upande wa kulia juu kabisa. Lakini katika Python uandishi wake ni just kuandika tu mfano 4 then ukaweka hizi alama za nyota mbili ambazo zinawakilisha hiyo exponent ukaweka na 2. Kwa hiyo hapa inavyoenda kusomeka ni 4 power 2. Kwa hiyo utakapo print kitu kama hichi katika programu yako, kikubwa ambacho itaenda kutoa ni power ya hiyo 4. I mean 4 power 2 ni sawa na 4 mara 4. Kama sikusei, wataalamu wa hesabu wanaweza wakanikosoa hapa. Na 4 mara 4 ukizidisha unapata 16. Ndio kitu ambacho kinakwenda kufanyika. So hiyo ni exponent katika programming katika language ya Python, the way ambavyo inaandikwa. Na hii inatumika hivi sana hata katika language nyingine, takriban nyingi zinatumika hizi star 2 kuwakilisha power ya namba fulani. Hii namba ya mwanzo ndio inakuwa hiyo namba ya base ambayo ina power. Lakini hii namba ya pili inayofuatia baada ya kuweka hizi star 2 ambazo ni exponent ndio ambayo inakuwa ni power ama hiyo exponent. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuandika exponent katika Python programming language. Mfano nikirun programu yangu hii na moja kwa moja natolewa output 16. Kwa hiyo imechukuliwa 4 power 2 ikafanywa calculation, na ukifanya huko kawaida unapata 16. Maana yake ni sawa na kuchukua 4 mara 4 16. Lakini hapa katika power tukiweka sasa hivi power 3 inakuwa 4 mara 4 mara 4. Nadhani kama tayari umeshajifunza hesabu japo kidogo, unafahamu kuhusu power, kuhusu exponent. Exponent inakuwa na vitu viwili, inakuwa na base ile namba ambayo inakuwa kubwa, lakini inakuwa na power ama hizo exponent ambazo zinakuwa namba ndogo zinakaa juu kulia mwa hiyo namba kubwa ambayo ni base ambayo ndio ina stand kama ni power ya hiyo namba. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufahamu kuhusu exponent katika programming language ya Java. So asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kufahamishana kuhusu reminder operator, nayo nadhani kuna umuhimu wa kuweza kuiongelea. So subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, na kama una maoni yoyote utaweka katika sehemu ya comment hapo, na mimi nitaweza kupita nayo na nitaweza kukujibu muda sio mrefu baada tu ya kuweka hayo maoni yako. Share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video ijayo.